uliopita. Hey, already we are in another month. Tuko August, but the month that is already gone, ama mwezi ambao umeenda, tumekuwa tukijifundisha mambo kadhaa, na ninajua tunajua hivyo ya kwamba tumekuwa tukijifundisha juu ya we have been learning about what? Tumekuwa tukijifundisha nini in this church mwezi uliopita? God of more than enough. Yes, El Shaddai, God of more than enough. Na tumefurahia Mungu kwa sababu ya huo mwezi, kwa sababu tumejifundisha mambo mengi, tumeona Mungu na tumeona baraka zake katika huo mwezi. Even as we wait for the theme of this other month ambayo tumeingia, tunajua ya kwamba tumebarikiwa sana na tumekuwa tukijifundisha. Na siku hii ya leo, I just want to make wacha niite conclusion. Let me conclude about the past month. Bwana asifiwe. Yes, wacha niongee kuhusu the past month ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu hatutakuwa tukiongea kuhusu hilo jambo tena ikiwa theme, na tutabarikiwa. Na tangu tuanze mwezi kuna mambo kadhaa tumekuwa tukiambiwa, tumekuwa tukisoma from the book of Genesis chapter 17. Hapo ndio tulikuwa tumetoa theme yetu kuhusu Abraham, na tumekuwa tukijifundisha several things ambazo tunazijua. Wale ambao tumekuwa hapa tumekuwa tukijifundisha ya kwamba kuhusu Mungu ambaye anaweza peana zaidi, sio tu kile kimetosha, ni zaidi ya kile ambacho kimetosha. Uko na cha kutosha na pia kuna kingine zaidi. That is what we are calling more than enough, because you cannot have more than enough unless you have enough. Bwana asifiwe. You must start with enough so that you can have more than enough. That is what we call abundance. Utele, si ni kweli Abundance ni utele. So tumekuwa tukijifundisha ama tukiongea kuhusu utele wa Mungu, because he is a God who is able to give enough and more than enough. And today ninataka kuongea kuhusu kama mambo matatu. Nimesema au conclude kama mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana siku hii ya leo, ya kwamba after learning about the God of more than enough, my question is this: that more than enough, do you think the devil ama the adversary is very happy with it? Shetani anaweza kuwa amefurahia sana vile tumekuwa tukilana na tukisema we are going to have abundance more than enough. Can the devil be happy with that? No. Can the devil be happy with you as an individual? No. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo ninataka kuangalia jambo ambalo ninaita enemies to more than enough message ambayo tumekuwa tukisoma. Ninataka kuangalia enemies ambao wanatukumba ama wanaweza ingilia our message of more than enough. We have been learning about more than enough. Does more than enough have enemies? Are there enemies to more than enough? Yes. Bwana asifiwe. Because God was ministering to me ya kwamba we may be very much excited about what we have learned. We may be having that more than enough in all our areas and in all very many areas, ama sehemu nyingi za maisha yetu. Lakini tukumbuke ya kwamba even our own salvation, our basic salvation ile tuliokoka, tulitangaza vita na shetani.
So he is not very happy with us. As long as I'm called a Christian who is walking in the ways of God, shetani hakuna wakati atafurahia kwangu. Na hakuna wakati atapenda. Unajua kuna wakati tunasema ati shetani apende asipende. Hakuna wakati atapenda. In fact, you should drop that. Usiseme shetani apende asipende. Maana hakuna wakati atapenda. So we do things against the devil because he will never be on our side. Kwa hivyo, si apende asipende, hakuna wakati atapenda. He is always an adversary. So they are enemies to this more than enough message. Ama kile ambacho Mungu ametufundisha mwezi uliopita, they are enemies to that. And there are so many enemies to the blessings of God. Abundance of God has so many enemies. Bwana asifiwe. Now the abundance, as I said here another day, you should look at abundance. Ama more than enough from God. It's not just material. Apana. No. Hata kumjua Mungu zaidi, it is still more than enough. Huo mwezi tunafaa kuwa tumejua mambo mengi. Kumjua Mungu zaidi, even material wealth Mungu atupatie zaidi. Biblia tuinjue zaidi na zaidi. We know even more brethren than even we had known them. Bwana asifiwe. If the Bible says that we should love one another, that love should even be more than enough. It should be in excess. Mpaka uisambaze kwa watu wengine. That is what more than enough means. It is not just one thing. Ninakuwa na kitu mpaka kinitoshe. Neema ya Mungu initoshe mpaka nisambaze kwa remaya ni hapa. Bwana asifiwe. That is what more than enough is. And all those things, they have very many enemies. Tonight, I'm inviting you, we study ama tuangalie only 3 enemies to the message of more than enough. Na niseme ya kwamba these 3 are very important. Nimesema ni nyingi, lakini I have chosen to tackle only 3 ambazo ninaona ni za muhimu sana kwa Mkristo. Tutaweza kuangalia enemy number 1, doubting God. Enemy number 1 to the message of more than enough, doubting God. Enemy number 2, doubting yourself. Doubting yourself. Enemy number 3, nimesema enemy number 1, doubting God. And enemy number 2, doubting yourself. And enemy number 3, people's opinions. People's opinions. Other people's opinions. They are enemies to your more than enough. The blessings of God in abundance. There is an enemy called people's opinions. And those are the things ambazo tutaweza kuangalia na Bwana ataweza kutubariki. I want to start with the first one, doubting God. This is an enemy. Huyu ni adui mkubwa wa baraka za Mungu. Utele wa Mungu. Baraka za Mungu ambazo amenipatia na angetaka niwe nazo kwa utele zaidi, in abundance. There is an enemy called doubting God. Kutokuwa na imani na Mungu sana. Kuona ni kama Mungu kile anasema ni kama hakiwezekani, hakifanyiki. Akisema atanibariki na atakubariki, unakuwa na mashaka mengi. Nasema hii kitu hata kama Mungu anasema hiki, mimi na kishuku. Na unajiambia ya kwamba it's a wait and see agenda. Kwa Mungu hakuna wait and see agenda. Bwana asifiwe. And those doubts are very, very, very serious, even than any other thing. Doubting God and not trusting God
na kuona ni kama kile Mungu amesema hakitafanyika, it's a very real enemy to the blessings of God. Bwana asifiwe. These are worries and uncertainties. Now, it is human nature. It is just human nature. It is human kudoubt. Wewe unataka kuniambia maisha yako haukuangi na mashaka na mambo? Hata mimi nakuwa nayo. Kuna kitu unaweza niambia nikakushuku tu. Sitakwambia lakini nimekushuku. Hii hata kama ameniambia nimesema tu lakini acha ningoje mpaka ifanyike ndio nitakubali ilikuwa ya kweli. That is very human. And there is no demon in that, because we are created as human beings. Sisi ni watu wa kushuku mambo. You know, we are living in a country ama ila ya leadership ambayo Wakenya wako na a lot of things to worry about, uncertainties. Today, if you tell Kenyans something, they will not agree quickly. Watashuku. One, inaweza kuwa ni uongo, inaweza kuwa ni AI. Kila kitu siku hizi ukiambiwa hii ni picha ya Sam, mpaka kwanza unashuku hii ni AI. Hii si yenyewe. We are living in a time when kuna kushuku kwingi zaidi na kutoaminiana. Even when the president says something, we don't take it rightly. Yani si lightly, sisemi light, nasema right R. We don't take rightly. Yani hatuichukui kama ni ukweli, mpaka kwanza tuchunguze tuone kama ni ukweli. Maybe because of the past experiences zile mumekuwa nazo kama wa Kenya. Bwana asifiwe. Hamuamini chochote. Hata president akipatiana address, bado mnasema hapo hakuna kitu. I don't know. So in this country we are used to that. Kenyans are forward thinking. They don't believe anything. Mpaka uasihi sana ndio waone ulikuwa genuine. The other day I was looking at something kwa Facebook, na wakati hiyo ndio nikiwa nimeshika simu hivi ndio niliona stima zimepotea. Within 1 minute niliona 500 people wamecomment. Kuna kitu president anafanya. Something is happening. Mwingine nikaona amesema watu wasimame Jomo Kenyatta airport. Something is happening there. You know, we are living in such a... Another one commented, and mimi niliona within 2 minutes. Niliangalia ile pale nilikuwa naangalia, niliona 500 comments. Within 2 minutes, somebody check the security of Kindiki. I also saw that. Ukiona stima zimepotea, somebody check the security of deputy president. You know, we are living in such a country whereby tunashuku kila kitu. Ati sababu stima hata kama stima zimepotea genuinely, in this country tumefika mahali pa kusema ya kwamba lazima iwe zimezimwa ndio kitu kifanyike. Na maybe tu ni stima zimepotea tu kawaida tu. But we have been through so much in this country such that tunashuku kila kitu. Doubting ni ya mwanadamu. And therefore, it is not demonic to doubt one another, but there is somebody somewhere ambaye hatufai kudoubt, ambaye anaitwa Mungu, because he is not one of us here. Bwana asifiwe. You can doubt your friend, because your friend, as long as akona nyama na damu inatembea, hata kama ni bishop, anaweza kukuchenga. Bwana asifiwe. As long as mtu ni mwanadamu, anaweza kukuambia tukutane hapa leo na akose kunja. Ninaweza kukuambia tukutane pale mandukani na nikose kunja. Because I'm a human being. But for God is different. So, in the Bible, there are so many people who also doubted God. I will just mention a few. Abraham
doubted God. I've not seen Abraham, I've seen Abram. When he was called Abram, he doubted God so much. Somebody else who doubted God was also Moses. Naona mtu anauliza Mungu maswali anasema, ai, we, unataka nikatoe wa Israeli kule Egypt. Ai, mimi sijui kuongea. Hapana, nitafanya hivi. Mwishowe, even after God assuring him all that, nitakuongoza. Musa anasema, hapana, we tuma mtu mwingine, mimi siko hapo. I'm not there. Let me tell you, doubting started wrong time before, even before you were born. So you are not the first one to doubt. Moses doubted God. Gideon doubted God. Judges chapter 6, the story of Gideon. Ati malaika anakuja anasema, we ni kiongozi. Anamwambia wewe, acha hiyo story. You are telling me about the God of our fathers wakati ule tunahangaishwa hapa na Wamidiani. Unaona sasa hii tuko milimani. You know, at that time they were living in caves kule kwa milima, hiding. Ngano yao, chochote kile wanafanya, wanaficha kule. And then somebody comes and tell you, oh, great man of Vara. Gideon akaangalia akaona huyu mtu ni kunienjoy, ananienjoy. I can't. In fact, he asked that question, where is the God of our fathers? Ambao tunaambiwa alitoa watu. Where is he? Tukiwa tunahangaishwa hivi. Gideon could not see the sense of it on being told that there is a God. Doubting started wrong enough and early enough. I have another person who doubted. Elijah was another doubter of God. Anakimbizwa na Jezebel mpaka anaenda kulala kwa miti, anasema sasa Mungu niue. Just kill me now. I come to you. Nikae huko ambako Jezebel hayuko. Because anashindwa. Jezebel ananikimbiza namna gani and I have a God. Na kwanza mimi ni prophet. A whole prophet. Anakimbizwa na mwanamke anaitwa Jezebel. And then you tell Elijah, God loves you, Elijah. Elijah akisikia hivyo anasema, wewe, I don't want to hear what you are saying. Elijah doubted God. Another person who doubted God is Job. The great man called Job doubted God. You know, when Job curses the day he was born, what is that? Yani Job anakubwa na shinda ambazo ameletewa na shetani. Shetani akiwa amepatiwa ruhusa na Mungu. And Job anakaa hivi akiona vile amekuwa. Vitu vyake vimeisha, vindoda. Job cursed the day that he was born. And you know that day he was born was created by God. Hiyo siku Job alizaliwa iliumbwa na Mungu. So in essence, Job alikuwa ni kama anakas nani? He was cursing God because he is the one who created that day that he was born. So Job doubted. But listen to what God says about Job. Anamwambia shetani namna gani? Have you seen my servant Job? Hakuna mtu mwingine anafanana. He is a righteous man. Look at that. Heaven is bragging about how Job is righteous. But here down, Job is cursing because ya vile ameumizwa. Yani, it's a, nile wazungu wanaita paradox. Kule mbinguni kuna shangilia, hey, umeona mtu wetu kule, hey, mtu mzuri. Huyo mtu mzuri anaambiwa kule ni kuumia, anaumia. Yani, heaven is bragging when you are full of sores. Vidoda. How is it? So the question comes, does heaven celebrate your problems, tribulations? Kwa hivyo heaven huwa wanashangilia wakati ule unapitia shinda, Because why should they? Kwa nini washangilia wakati ule? Wewe umeona mtu wetu, ni mtu mzuri na kule ameumia. Paka Job anakasirika, anakasi Mungu. Job doubted whether God is still there. Because he expected also, being a righteous man, mambo kama hayo hawezi
kunipata. Hata wale marafiki wake watatu walimwambia, wewe kuna mahali unjaenda na njia zile zinafaa. Hebu tubu kwa Mungu ili akuondolee hii shinda. Job alikuwa amefika mahali akaona ni kama Mungu hayuko, but still God was there. Somebody else doubted God. In the New Testament, Zechariah, that is in the book of Luke 1. Zechariah, the father of John the Baptist, anakutwa na malaika akiwa ndani ya akitoa sacrifice. Anaambiwa usiogope. Your wife will have will bear a child. In this at such a time, maybe next year, Elizabeth atakuwa na mtoto. Zechariah anauliza maswali, anauliza, how can that be? I am old and my wife is old. In fact, he said we are old. How can that be? We are old. Malaika kambebeleza. And Zechariah said to the angel, how shall I know this? For I am an old man, and my wife is well advanced in years. Malaika anaendelea kumbebeleza. Malaika akaona sasa, wacha hii conversation iishe. There is no need of continuing with such kind of a person. Funga mdomo na utaufungua wakati ule mtoto atazaliwa. That means, but behold, you will be mute and not able to speak until the day these things take place, because you did not believe my words, which will be fulfilled in their own time. That issue of doubting God, kutokuwa na imani na Mungu na kuwa na mashaka na Mungu, kulifanya a whole priest ambaye alikuwa anatoa sacrifice, ambaye anafaa kuelewa mambo ya Mungu zaidi, mdomo ufanye nini? Ufungwe. Yaani jamaa alikuwa anaona mimba tu, lakini hawezi sema kitu. Bwana asifiwe. Akiambiwa twende clinic, mdomo hauongei. Twende clinic. Jamaa ilikuwa tu ni kuangalia. The mouth, mdomo ulifunguka wakati ule mtoto alizaliwa. For a whole 9 months. Zechariah, sababu ya prepare mingi. Na jamani, kama uko na mdomo mwingi, ni vizuri saa zingine kufungia. Usiongee sana saa zingine. Saa zingine it is good when God is speaking. Just listen. Don't talk. Because something might happen. Huyu malaika alihiokerwa, alikasirika. Huyu mtu ninashinda nikimbembeleza hapa ya nini? Nyamaza. Ujione kwa macho. That man doubted God. Just like you do even now. Mtoto wake John the Baptist amezaliwa. Akampatiza mpaka Yesu. Kwanza Yohana alikuwa anasema the Lamb of God. Si ndio alikuwa anasema here is the Lamb of God ambaye anakuja kuondoa hata kamba za miguu yake sifai kufanya nini? Kwa sababu gani? Yohana alikuwa amefunuliwa ya kwamba he is just preparing the way. The Messiah is coming. So John was revealed by God that Jesus Christ is the Messiah who is coming. Then after some time, Herode akashika Yohana akamurusha prison. Yohana akiwa kule anatuma watu anamwambia huyo mtu anaitwa Yesu, enda mumuulize kama ni yeye. Just go and ask him kama yeye ni Mesia. Is he the one who was to come? And this is the same man who was standing up, behold the Lamb of God. Sasa ndio sababu shinda zimemtokea, anasema enda mumuulize kama ni yeye. Yesu alipofikiwa na yale maneno hata alishangaa, akamwambia nenda mumwambie vile mnaona vipofu wanafunguka macho nini na nini. Go and tell John what is happening around here. Let him judge for himself. Because John looked at this and saw, kama huyu jamaa angekuwa ni yeye, hangekubalia Herode anirushe hapa. Na ni mimi nimemwandalia njia hapa.
Yaani nimemwandalia njia aje afanye nirushwe prison. Na hakuna kitu anafanya. Enda mumuulize kama ni yeye. And look at that. God reveals to him and then he doubts again whether Jesus is really the Messiah. So what do I want to say? Doubting is human. So doubting God, sio wewe ulianza kudoubt Mungu. People doubted God. Bwana Yesu asifiwe. Among all those people, I'll talk briefly only of one man called Abram. Na nimesema ninaongea kuhusu Abram si Abraham because at this time bado jina haijabadilishwa. Bwana asifiwe. Abram ameitwa na Mungu kutoka kule walikuwa kwao. Kule kulikuwa kunaitwa nani? Ur. Kwao kulikuwa kunaitwa Ur. Hivyo ndivyo Biblia inasema you are. Don't know how many countries or how many cities have only 2 letters around here. Ni mji gani uko na only 2 letters around? Huko kulikuwa kunaitwa Ur. You are. You, Ur. Of the Chaldeans. Kunae. Na usiniambia ile ya Joshua pale AI. Ama hapo ndio mlitoa AI. Wachana na hiyo. Wachana na ile Joshua walienda kupigana kamji kadogo kalikuwa kanaitwa Ai. Najua tunasema ya kwamba science inafikiria iko mbele sana na inakopi tu yale mambo iko kwa Biblia. AI. Kuna mji ulikuwa unaitwa AI, sasa mmekunja mkaufanya ni technology. Bwana asifiwe. So in Genesis chapter 12 we all know ya kwamba ndio Abram ameitwa na Mungu from you are ama Ur. Na alipoitwa Genesis chapter 12 verse 2 pale, unajua vile inasema Genesis chapter 12. We are going to read there, or you can just read there. Hiyo tunajua ndipo aliitwa. And then the Lord, verse 1, the Lord had said to Abram, leave your country, your people, your father's household, and go to the land I will show you. Now look at verse 2 now. What does verse 2 say? I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing. And then I will bless those who bless you, and whoever curses you I will curse. And all peoples of earth will be blessed because of you. That one is a promise. That one is it is not happening right away. It is just a promise. Bwana asifiwe. Hakuna makubaliano makubwa yamewekwa hapo. Ni kukuambia tu toka kule unatoka, uende kule nitakuonyesha na nitakubariki. Build on that word. That is what God was telling Abram. Just build on my word. We trust, hata kama hakuna kitu unaona, just trust it. Na hakuna mahali walisaini. Hakuna mahali walisaini ya kwamba hizo vitu ziliandikwa hapo ni mpaka zifanyike. No. Can you see any signing? No. It was just said. And then that one is promise number 1. Promise number? I'm going to show you about 4 promises. That is promise number 1. Promise number 1 was made by God to Abram in Ur. Promise number? Genesis chapter 12 verse 7. Read the second promise now. 12 verse 7. Then the Lord appeared to Abram and said, to your descendants I will give this land. To your descendants I will give you this. That one is still the same promise, said in another way, but it is promise number 2. Promise ya kwanza ilikuwa inafanywa mahali panaitwa Ur. Abram akiwa Ur. Now this one is being made in a place called Shechem.
Shechem. Do you pronounce it Shechem or Shechem? It is a place called. So Abraham ametoka Ur, sasa ako mahali panaitwa Shechem. So amekumbushwa akiwa hapo. God is still building on the promise number 1. Bwana asifiwe. Anaendelea kumfundisha. Then from there, promise number 3. This is now Genesis 13 and 14 to 17. After Abram and Lot separate, God talked to Abram. Akamwambia namna gani? We can read there. 13 verse 14. And the Lord said to Abram, after Lot had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, north one, south one, east one, and west one. Continue there. For all the land which you see, I give to you and your descendants forever. Bwana asifiwe. Same promise said in other ones. Bwana asifiwe. That is promise number. Ni promise. The same promise promised at that time. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anaenda akiipanua kidogo. Anaenda akiipanua. Bwana asifiwe. I want to repeat this, and this is very important. Promise number 1 is made in Ur. Miaka inaenda. Promise number 2 inafanywa mahali panaitwa Shechem. Na inafanywa ile ya kwanza ikiwa bado haijafanyika. God is reminding Abraham of the first promise when that first promise has not happened. And he is still promising again, reminding him again. Then some years goes again, and they find themselves in Shechem now. And then God comes again and says, I will give you all this land to you and your offsprings. Offsprings ambazo Abraham anjaona. Hata mtoto moja hana. Lakini anaambiwa nini? Hii radi yote nitakupatia. The third promise. The same promise said at that time. And I ask a question here another day. Sijui ilikuwa Wednesday service nikauliza ama nikesha. Ni nini nilikuwa nauliza hapa. And I ask this question. If I come to you, Remayan, I come to you, I promise you something. Na ninakupromise proti kadhaa nitakupatia. Na gari kadhaa nitakupatia. In fact, I am on high gear to give you those things. And then, niende miaka 5, nikunje tena. I tell you the same thing. And then, nipotee miaka mingine miwili. Then I come, Jeremiah, you know what? Nitakupatia. And then I come at that time. The third time nitakukuta na fimbo. Sini kweli? Utaniambia, sitaki kusikia those promises again. Can you go completely? Na ukisimama hapa, utakiona cha mtema kuni. Nimechoshwa na hizo promises zako. This is Abraham being told the same promise at that time. Different location. Bwana asifiwe. And if you thought it is enough, go to Genesis chapter 15. Genesis 15 from verse 1. Take us there. If you thought it is enough. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision, saying, do not be afraid, Abraham. I am your shield. You are exceedingly great reward. What do you think was going in the head of Abraham? Kama angekuwa na fimbo, si Mungu amgaona cha mtema kuni? Yani, it is normal to doubt. That's what I said from the beginning. It is normal to doubt. Abraham was not a superhero human being. Alikuwa mtu kama wewe na mimi. He could doubt God. Hii miaka yote, the same thing.
telling me the same thing after some years unaapia. I was telling you here, hii business ya appearing, disappearing, appearing, disappearing, you come with the same promise, you disappear, you reappear, the same promise. Mimi the fourth time, hata kwa gate hutaingia. Nitakwambia sasa kaa huko, enda ama nikwambie vile politician wanasema, go tell that to the birds. Enda ukaambie ndege, usiniambie. Because kwa nini hautimizi? Abraham had a reason to be angry and to doubt God. Bwana asifiwe. Just like you and me. This promise imekaa sana. Genesis 15:1 and 2 tumesoma hivyo. And this is the fourth time, kumbuka This is the fourth time the promise is being made. Now, so it was very clear that Abraham alikuwa na frustrations because of these promises. Now, because of these promises, hebu ona vile amesema hapo chini, after this promise, hii ilileta maneno hii. Wacha uone pale huko hata wewe. Hebu tupeleke hapo chini kidogo. Then Abraham said, look, you have given me no offspring. Mwanaume amekasirika. Hizo zingine hakuwa naongea, sasa amemngojea Mungu hivi. Amesema wacha nikungojee mara ya 4. Na ni kweli Mungu akaapia. Akasema maneno yale. Sasa jamaa akakasirika akasema, nimekuwa nikinyamaza, sasa tutaonana na wewe. Look, you have given me no offspring. In other words, don't talk about offspring here. Why are you talking about offspring? Every time offspring. In Shechem, offspring. In Ur, offspring. Everywhere, offspring. And now you have reappeared again. Fimba utakula wewe Mungu. Abraham was angry. Look at it. Indeed, one born in my house is my heir. Ameanza kupatia Mungu prescription. Na kukomea hapo, tupeleke 4. Anasema, and behold, the word of the Lord came to him saying, this one shall not be your heir, but one who will come from your own body shall be your heir. Bwana asifiwe. Abraham amekasirika mpaka akasema, unaniambia offspring, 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 kila wakati offspring. Oh, nitakubariki. Utanibariki namna gani? Na mimi kila ninaona around here ni watumishi tu. Abraham alikuwa na watumishi wengi, na kiongozi wa watumishi wote alikuwa anaitwa Eliezer. Bwana asifiwe. Eliezer was the chief mtumishi wa Abraham. Sasa Abraham anasema, huyu mtumishi wangu huyu anaitwa Eliezer, si ndiye ata inherit all this. Shinda ukiniambia offspring. Offspring watapatikana kwa Eliezer. Wacha Mungu tu nikupashe ambali kama huko unajua. Eliezer ndiye mtoto wa nyumba hii. Simple and clear. Wacha tushinde tukipiga. Unajua Abraham was just saying, wacha tuwe straight Mungu. Wacha tusipige makona kona. Kushinda ukiniambia offspring. Huyu Eliezer ndiye unatanja. Huyu ndiye Mungu hapo ndio akaona amechokozwa. Naye akajitokeza akasema, hapana, sio huyo. Kuna yule atatoka. Atatoka wapi? Atatoka kwako. Oh, Abraham sasa akapata kahamani kidogo. Mungu akampeleka the next step. Enda hapo mbele kidogo. Then he brought him outside and said, look now towards heaven and count the stars if you are able to count them. And he said to him, so shall your descendants be. Sasa Mungu ameanza kudhihirisha mambo. Maana ameona huyu mwanaume tukiendelea hivi atanitukana. Wacha sasa nimuonyeshe ukweli. Bwana asifiwe. Because I said from the beginning, it is very normal and it is very human to doubt something that somebody is just telling you and it is not appearing. Bwana asifiwe. Na nimekwambia hata mimi utakuta nimeweka fimbo. Mimi hutanipeleka hivyo. Those promises go, weka nazo utaniletea wakati ule utafikiria. Don't tell me. Verse 6 ile tunajua sana. Na imekuotiwa na mpaka na hii, is it Hebrews? No, I think it is Romans. Paul quoted this verse very much. And he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness. Biblia ingine inasema, Abraham believed in God,
and he credited it to him as righteousness. Wakati ule Abraham aliambiwa, sasa hizi offspring nimekuwa nikisema zitatoka kwa mwili wako. Jamaa akapata kaamani, fimbo akaweka kando kidogo, alafu akaamini. Akasema, sasa nimeamini. Kama umenitoa nje ukaniambia watoto wangu watakuwa kama hizi stars, bas nimeamini. What does the Bible say? This is a very important verse. Ya kwamba hiyo kuamini Mungu kukafanywa kuwa haki. Abraham akarekondiwa mahali. It was credited. What is to credit somebody with something? What is to credit? Yani ni kuhesabiwa, hii ni yako. Hii ni this is you. Umefanya hivi. Tumefurahi sana. Kwa hivyo tunakuzawadi na hiki. Bwana asifiwe. So, kwa kuamini tu Abraham akazawandiwa na righteousness. Righteousness inaitwa, Biblia zinasema haki, lakini the original Kiswahili ni utaua. Inaitwa utaua. Lakini kwa lugha ambayo inaeleweka ni haki. It was credited to him as righteousness just because of believing. So it brings us to that point where we say that. So believing in God is what is righteousness. Believing in God is what is righteousness. So what is righteousness? What is righteousness, students? It is believing in God. Bwana asifiwe. And therefore, a righteous man is the one now who can do what James chapter 5 and verses 16 says. Can we get James 5:16? James 5:16, I think it is 16. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. Look at now the other verse. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Bwana asifiwe. Therefore, the person, hapa pakona two things. There is the character of the person na vile mambo yanafaa kuwa. Look at this. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Wewe unasikia kama uko hapo? Wewe nakuuliza, wewe uko hapa kwa hii kesha, uko hapo? Can you be counted there? Umeona kama imesema the prayer of people in the church? Have you seen the prayer of women? The prayer of men? The prayer of choir? Yeah, Japheth. The prayer of praise team. The prayer of pastors. Has it said that? What has it said? The prayer of a righteous. So every Christian is supposed to be righteous so that the prayer can be effective. And that is where I was coming, even as I continue. Ya kwamba tumekuwa na mwezi wa kuomba mambo yafanyike. Na maybe umeketi hapa na hata dalili haijaonekana. Tumekuwa kwa mwezi wa abundance na hata dalili ya hiyo abundance hujaiona. Bwana asifiwe. Hata mimi labda sijaiona. Watu wametoa ushuhuda, mpaka bishop nasikia akipatiana ushuhuda, huyu alibarikiwa hivi na hivi. Na maybe wewe umeomba makamasi yakamwagika, lakini bado hata dalili hivi hujaiona. Na mwezi umeisha. By the way, tuko August. Mwezi umeisha. Where is your abundance? Where is your abundance? Maybe hujaona dalili hata kidogo. Physical, spiritual, maybe unasikia bado uko pale pale. You have not seen any sign. Bwana asifiwe. The prayer of a righteous man. Therefore, through Abraham, we have known how to become righteous before God. How do we become righteous before God? It is believing in God. That is the formula. No other formula. So,
Let's strive to be righteous. Bwana asifiwe. Now, the problem of doubting God, this is the crossing on that area. This is the crossing statement. That the problem with this, doubting God, is that it can prolong your blessings. The problem with doubting God is that, although still God wants to bless you because wewe ni wake, it can prolong our blessings. And we have seen it. In fact, we saw it in the same man, Abraham, we saw it. We saw blessings being prolonged. Mara tunakaa jamaa anafanya maneno na mjakazi. Haya, tunakaa miaka inaenda. Kitambo mtoto yule alikuwa amepromisiwa azaliwe. Mpaka Hebrews inasema vizuri, pale tunasoma kuhusu imani, Hebrews 11, ya kwamba hawa jamaa, hata Abraham alikufa akiwa hajashika kile ambacho alikuwa anatafuta. Na hao wote wako hapo. When the Bible is talking about faith, it says all these died wakiwa hawajapata kile ambacho ule munji walikuwa wanatafuta. On the sideline, so I can say ya kwamba Abraham hata yeye hakufikia ule utele ambao Mungu alikuwa amemwambia. Hakuona hao watoto wengi ambao walikuwa wanaambiwa pale offsprings. And maybe part of it is that lack of believing God. Who knows whether God could have kept Abraham to 500 years. Maybe that was the plan of God. Lakini alipoona huyu jamani wa mashortcut, maybe akakata miaka yake. And he died at 175 years. Maybe miaka ingeongezwa angefikisha maybe hata 300. That is the problem of doubting God. Bwana asifiwe. Enemy number 2, doubting yourself. Doubting yourself. Sometimes we feel that we have prayed, but nothing happened. God did not respond. And even up to now, not sure of it. We pray, lakini tunasikia Mungu hakufanya nini? Hakurespond. Hakuna kitu Mungu alifanya hata nilipoomba. Nimeshinda nikiomba mwezi mzima. Bishop ameshinda akisema ya kwamba ni mwezi wa utele, lakini hakuna utele na nimeomba, nimefanya nini? You feel like a failure. You feel like niliomba lakini hakuna kitu kilifanyika, therefore I'm a failure in prayers. Lazima niwe ni Mkristo ambaye amefero. Bwana asifiwe. We are human beings and we feel that. Ya kwamba nimeomba. Kuna watu waombaji. Watu wanakuja hapa kanisani wanaomba, anajifungia kule power room anaomba, anaenda prayer house anaomba siku mzima. At the end of the month, in fact, instead of having more than enough, you have less than enough. Bwana asifiwe. At the end of it, ukijichunguza unaona hata ile enough sina sasa. Ni less than enough, na vile nimeomba nimefunga. Paka unasema, Mungu, can you be serious? Surely. Kwani wale unawabariki wakifanya. Kuna mtu mwingine aliniambia hivyo. Mimi najiuliza, alikuwa ananipatia story another time. Ati kwani wale ambao wanabarikiwa na Mungu wanakuanga wamefanana aje? And he was telling me the problem was he prayed so much, but he did not see anything happening. Karibuni Bishop and Pastor Rizzi. Karibuni. Yes. So he was telling me ya kwamba he wonders the people who are present of the Lord, how do they look like? Kwa sababu yeye ameenda prayer house wiki mzima. In fact, we were sharing with that person. He was telling me ameenda prayer house mwezi mzima. A whole week. And at the end of it all, the whole month, hajaona hata dalili ya chochote. Sasa mimi nikaona huyu mtu anaona akona less than enough, not even more than enough, less than enough now.
And nikamtia moyo nikamwambia hata kama hujaona dalili that does not mean that kwamba Mungu hakusikia. God heard. Na kama unataka kujua alisikia, uliza Abraham. Tumesema hapa, Abraham, we have already said, if there was a man who was angry with God is Abraham. How can you promise somebody all those years? 4 promises ambazo tumeangalia hapo. But God had a plan. Nilikuwa naona God was trying to remove tulisema Abraham aliitwa kutoka wapi? Ur. I don't know whether it is right to say that or to coin that word. He was trying to remove urology from Abraham's end. Alikuwa anampeleka step by step ndio aondoe ul ndani yake. Step by step. And that's why the promise may be ilikawia. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa anaabudu miungu, lazima mambo mengine yangetolewa before the promise comes to fruition. So we have said, doubting yourself. Bishop and Pastor Rizzi, I said I'm going to look at 3 things enemies that can affect the topic or the message of the month that we have been learning more than enough. We have seen that there are many enemies to that. Even after learning that message and getting deep into it, still the enemy cannot be happy with us. And we have said we are going to look at 3 enemies to that. And one of them is doubting God, and we are now doubting yourself. Doubting yourself, we have said that sometimes we feel that we prayed, but nothing happened. God did not respond. Even now, not sure of it. And you feel like a failure. You feel maybe you did not pray well. Unajisikia ni kama hukuomba vizuri. Also, unaweza jisikia ni kama haukufunga. The reason why I did not have even more than enough or even enough, it is because I did not fast. You start doubting your prayer. I doubt my connection with God. Nasema nimejua pale nilipotelea, pale randa ilipotelea ni kwa sababu siku fast. And you doubt and you put it. Actually, the reason why I'm not present is because I did not fast. Ama sikuomba vizuri. Or sometimes you doubt, you say, ama ni kwa sababu sikuombewa. Sikuenda kutafuta mtu wa kuniombea. And there you start maybe looking for the nabis. Ili waweze kukuombea kwa sababu unaona kuna mahali ulienda makosa. And maybe that is not the problem. God heard our prayers. Even when the month of July is gone, I still believe that God heard what I was praying. I still believe the church, the belief that we had, or the what we are believing God for, it will still happen. Bwana asifiwe. And it was not confined kufanyika mwezi wa July. Bwana asifiwe. July was a base for us learning on how to handle and to know about more than enough. This God of more than enough. Because He will do it in our lifetime and all the years, not only the month of July. Bwana asifiwe. So I should not judge ya kwamba kwa sababu haikunifanyikia Mungu hakusikia na hakuna kitu alifanya. No, alifanya kitu. And that should be your belief. And the problem is the problem of this, one may end up being preached to by self, flesh, and also the demons themselves. Shida ya kudoubt yourself about God ni kwamba itakuletea mwili wako unaanza kukuhubiria, utu wako yourself unaanza kujihubiria, and then you give a window for the devil to preach to yourself also. Unaona sasa wewe umeshinda hapa ukisema Mungu anafanya. Angalia sasa mwezi umeisha. Kuna kitu umefanya? Have you gotten anything? The month of July. Yani the devil tries to confine the blessings that you are supposed
to get to that month you are running about that thing, and preaches to you and tells you hakuna kitu Mungu amefanya, and you believe it. And then the next time tunakuona umeanza kukunja uso na utaki kuongelesha mtu, because you have started seeing other people were present, you are not other people were blessed. What we should do is to know that we should run our own race. My race is not your race. Bwana asifiwe. Run your race with your God. Let me run my race with my God. And I will not compare myself to you, because itanisumbua. Let God go with you the way he's going with you. Let him go with me the way he's going with me. Maybe some of us, me included na yule mwingine, urology inafaa kutolewa ndani yetu before the blessings that my brother has comes to me. Bwana asifiwe. Itoke kwa kichwa ndio Mungu alete baraka. Bwana asifiwe. So I should not complain because I don't know what God is doing. And then the final one, the final enemy, I sent 3 of them: doubting God, doubting yourself. Number 3, people's opinions is another enemy to abundance and the blessings of God. Utele wa Mungu uko na adui mwingine anaitwa maoni ya watu. Other people's opinions can destroy what God intends to do in myself and yourself. Bwana asifiwe. People's opinions, first of all, we should agree that people's opinions are not necessarily facts. They are not necessarily facts. Sio lazima iwe ni ukweli what people are saying about you, about me. Sio lazima iwe ni ukweli. And you cannot stop them from giving their opinion about you. Hawa watu ndio watakwambia, nimejua ni kwa nini haukubarikiwa, haukufunga, wewe umekula sana wewe. Hawa watu ndio watakwambia, in my opinion, kwenu kuna shinda nyumbani. Ndio maana hata uliomba huwezi pata breakthrough. You cannot get a breakthrough when kwenu nyumbani kuko hivi na hivi na hivi. People's opinion ukizisikiliza lazima zitakuondoa kwa kile Mungu alikuwa. Na hizo ndizo zitakwambia Mungu hakusikia. God did not listen. God did not hear you. So people's opinions, especially as a Christian, we should be careful with them. And then they will look even at your daily life. Waone unaendanga wapi na unafanyanga nini, na hapo ndio watakwambia ya kwamba that is what is hindering your blessings. That is why you prayed the whole month na hakuna kitu kilifanyika. Now, who gave them the moral authority to police you and to know what God has done for you and what God has not done for you? Ama kuambia Mungu vile anafikiria kunihusu, achukue maoni yao. Na mimi I buy that, na ninakaa nikisema Brian alisema, Elder Jiraine alisema, kwa hivyo alisema, hivyo ndivyo niko, na hivyo ndivyo ni hivyo. Si kupenya mbingu. Na Mungu amekasirika sana na maombi yangu. Hata hakuya, in fact ameyaweka mahali. Hata kama tunasema hakuna dustbin, kuna mahali ameiweka. Just because people are giving opinions. I think as a Christian I should be very careful about people's opinion. They can be enemy to my abundance. Because I don't know what you are thinking about me. Let's not be like those people ambao tunaambiwa wamesurround the president and na wanamwambia kwa ground mambo ni chonjo. Mambo ni sawa. Usinjari. Mambo ni sawa. Sasa juzi ndio nimesikia wakianza kupiga kelele, ambieni president the truth. Wacha njiende hiyo ground aone vile iko. Let's not be like that. And Christians can also be like that. Aya, uko sawa. Uko sawa. Nakwambia uko sawa. Hey, kwanza hayo maneno umezungumuza. Hayo ni maneno yale yanazungumuzwa na malaika. And in your heart you are saying, onda wewe ni mtu ambaye hata haujijui. Sasa unaongea namna gani? Tell
show him the truth. And that is how to help him. That is how to help me. So people's opinion can be a great problem. And the problem of believing so much in people's opinion is that they can make you backslide and even get angry with God, resentment with God, because you have heard. And especially if you are being told by super Christians, wale wanasikizanga bingu Yes, wale wanasikizanga laini za mbinguni, wanakufanya uwe na shida sana because they have said it na wanaongeanga na Mungu. Sasa we uko hivyo. Get to God yourself. Bwana asifiwe. And believe that what you prayed, God came about. Finally, how to overcome them. How do we overcome the three enemies? How to overcome the three enemies? Doubting God, doubting yourself, people's opinion. How do we overcome them? Very quickly. Have faith in God that he is well and able to do what he promises. Have faith in God. Believe in God. Is this not the God who spoke through Prophet Isaiah? Soma Isaiah 55 verses 11. This is God who spoke to Prophet Isaiah 55 and verses 11. What does it say? So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Bwana asifiwe. Si huyo ni Mungu anaongea. He is talking about you and me. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu lazima litatimia, mimi nikiliamini. Si vile watu wanasema. Bwana asifiwe. Si vile mwili wangu unasema, what my nafsi yangu self, vile self inasema na vile fresh inasema. That is not what God says. I want to believe what God says. Bwana asifiwe. If I prayed in the month of January for abundance, for more than enough, I still believe it is coming. Even if I did not see a sure of it. Because God is not limited to July. Bwana asifiwe. Even if we are in August, na tulisema tuko August saa hii. Bwana asifiwe. What does Jeremiah 1 verse 12 say? Jeremiah 1 verses 12. What does it say? Jeremiah 1:12. Then the Lord saying to me, you have seen well, for I am ready to perform my word. I am ready to do what? To perform my word. Which word? Pale tunapenda sana panasemanga namna gani? Is it in Jeremiah 29 verse 11? And does this say? For I know the plans I have for you. Plans for? And not for evil. Those are the plans of the Lord. So Mungu akona mipango juu yangu na juu yako. So I should not doubt, and even people's opinions should not make me doubt that. Because when he says, hakuna neno linarudi kwa kinywa cha Mungu kama halijatimiza. Bwana asifiwe. Number 2, believe that when you prayed, God listened, and he will act in due time. Yani naamini tu Mungu alisikia. Hata kama sioni kama alisikia, mimi naamini alisikia. Na ni kwa nini ninajua Mungu alisikia? He has promised that he can listen. Wewe unasema Mungu hasikilizangi. Mungu anasikiliza. Bwana asifiwe. Exodus 3:7. What does it say? What does Exodus 3:7 say? The Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying. Alikuwa anasikiliza na nini? Si alikuwa anasikia na masikio basi. I have heard them crying out because of their slave drivers, and I am concerned about their suffering. I have heard. Therefore God hears. Therefore when I prayed, God heard. Na mimi nangojea atende. Lakini mimi niko na uhakika alifanya nini? Alisikia.
And he promises that he listens. Number 3, don't build your trust and beliefs in God on other people's opinions. Kama vile tumesema, kuamini kwako kwa Mungu kusiwe built on the foundation of other people's opinions. Build it on God himself. Bwana asifiwe. People's opinions are good, lakini the anchor should be the word of God. Bwana asifiwe. Let people say what they want to say, but measure it with the word of God. What does the word of God say compared to what my brother is saying, my sister is saying? Ikienda kinyume, neno la Mungu linasimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, don't build your trust and your belief on other people's opinions, but the word of God, if you want to receive abundance of God. And I'm saying this because we are living in a world and a generation where, you know which generation are we living in? Or in the world that we are living in today? We are living in a world where everybody has a microphone, but very few people have ears. That is the world we are living in. Everybody has a microphone to speak, but very few have ears to listen. Bwana asifiwe. Kila mtu Kenya hii anataka kuwa na microphone. Kila mtu anataka kuongea. Ni kwa mitandao, ni wapi na everybody is talking anything. Lakini how many people are listening? Very few. That is the kind of world we are living in. So we should be very careful as Christians ya kwamba tusiweze kupelekwa pande hiyo. Bwana asifiwe. Then number 4, and this should be the last one as we come here. Believe that you are not a failure. Believe that you are not a failure just because you have not seen any sign of results. Don't believe that you are a failure. Ati sasa nimekaa hapa na mimi sasa ni failure. I'm a complete failure now. I'm a complete failure. No. How comes you are a complete failure? Does it mean that because you missed something, you have become a failure? Does it mean that you missed a blessing of God? Ama hukubarikiwa vile ulikuwa unataka, ama hata hukubarikiwa kabisa, hukuona baraka yoyote physically. Does that mean that you are a failure? Bwana asifiwe. Should that be the case? No. Bwana asifiwe. I want to show you something. Umejua hii ni nini? Jafeth, umejua hii ni nini? Rehema, umejua hii ni nini? Hii ni saa. Everybody ameona hii ni saa, eh? Let me give you a brief history of this saa. Now, hii saa Eronda ni saa ngapi? We, ni saa ngapi? What is, can you check your time? Check your time, check your time. Please check your time. Ni saa ngapi? 1:53. Nani mwingine? Ni saa ngapi jamani? Kwani hamuna saa? Si mko nazo kwa simu. Ni saa ngapi Brian? 1:53. Hii nasema ni saa ngapi? Na ukiangalia hii saa vizuri, somebody can check inaenda ama iendi? Iko namna gani? Is it going anywhere? Now, this wall clock ni yangu. It is mine, but it is letting me down. In fact, my son had proposed we do something to it.
let me tell you what he had proposed. Ya kwamba nitafute picha nzuri, nibadike hapa, ikae kama frame. Yani ni kama picha imewekwa kwa frame. You see, I tried to think what is the problem with this wall clock, and I noted that hii wall clock na iko na battery, hii battery hapa, lakini hakuna mahali inaenda. So, what do you think should be done to this wall clock? Kwanza iko na battery ile inaitwa heavy duty, lakini haiendi mahali. So what is the problem with this wall clock? When you look at this wall clock, you realize that the machine has a problem. Huko ndani kuna shinda. The problem is inside here. Battery iko sawa. Battery iko sawa, and I can assure you, battery iko sawa. Kwa sababu mimi ni wewe unajua nimendio na mabattery sana, kwa hivyo ninajua wakati ule terminals zimeshika ama hazinjashika. So hii saa iko sawa. Lakini haiendi. It is because the machine must be the problem. It's not going anywhere. Now, hii saa hata kama haiendi, sitaki kuitupa. And I will tell you why. I have to confirm the machine whether dio imevunjika kabisa ama bado itafanya kazi. Now, na pia hii saa usione hivi. Within a few minutes, hii saa itakuwa sawa ama itakuwa sawa. We, saa 8 imebakisha dakika ngapi? Hii saa itakuwa ikisema ukweli saa 8 ikifika. You are condemning my wall clock, and within a few minutes itakuwa sawa. Itakuwa ikisoma saa 8. This wall clock, at least in 24-hour cycle, it will be correct 2 times. True? It will be correct 2 times. So I cannot write it off. Kwa sababu kuna wakati itakuwa ikiniambia time iko sawa. Na saa hii tunangoja tu. Ngoja tu itakuwa sawa tu saa hii. This wall clock, if you give it to the son of Erondajiraine who is in CBC Eliezer, hii CBC ni mali. Hata kama itakatakatwa, itatengeneza vitu zingine. Si ni kweli? Na hii sana nimekwambia Maisana alikuwa anasema tunaweza weka picha hapa, tupigwe picha, tuiweke hapa na iwe frame. Bwana asifiwe. And also this thing, hii battery inaweza wekwa kwa tochi na ifanye kazi. Na hii mavitu tunaweza weka kwa moto na iwashe jiko. And you are still condemning my wall clock. Bwana asifiwe. Who told you that you are useless just because you miss one blessing? Who told you you are useless because you did not get the blessings of July? Who said that you cannot be present in August? Who said that you cannot be present in October, in December? God has not written us off. Praise God. We are still valuable regardless of what we have gone through. We are still valuable. I'm still valuable even when I'm not gotten what I wanted to get. God remains God. He values me even if I'm faulty in some areas. Bwana asifiwe. Ulinjipata mahali pambaya siku ingine and you started condemning yourself. God still values you. He is not done with you. Because he called you. Alikuita ukaokoka. Kama vile nilikunja na Isa ikiwa nzuri sana. But now when I look at it, before I write it off, I have to do something because I still value it. Bwana asifiwe. We are still valuable in the hands of God even when July is gone.
hata kama sinjaona dalili ya baraka ama abundance ama utere ama more than enough. And I had said before, maybe you have not even enough. Leave alone more than enough. Even enough hainjapatikana. Lakini has God written us off? I came to tell you no. I am not a failure. Bwana asifiwe. I have said point number 4. Believe that you are not a failure. You are not a failure. I'm not a failure. You are not a failure. Failure is not part of me. Bwana Yesu asifiwe. Failure is not my identity. Failure is not your identity. It is a passing crowd. It is a season. And it has to pass. Bwana asifiwe. The next minute you come, utakuta hii saa labda ikienda vizuri sana. And you are condemning it. Na bado inaendelea kusema ni saa 8. Ni saa 8. Ni nini nyinyi watu? Ni saa 8 zinaona pale. Hii saa iko sawa. Ni nini nyinyi? This work clock is okay. Now start condemning it. Hii saa iko sawa. Bwana asifiwe. Hii ni saa 8. Na saa 8 ya usiku mwingine na hata ya mchana itakuwa saa 8. Who said that God can write us off? Bwana asifiwe. We are very variable in this Christianity. We are very variable even in this church. You are very variable even in the ministry of God. And you are very important. That's why you came. Bwana asifiwe. I'm not going to throw away this wall clock. It can still show me twice a day, 24 cycle, iko sawa. Bwana asifiwe. Even you have attributes of God ambazo zinaonyesha uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. And may God bless you. And may God remember you. As he remembers me, as we continue believing God for more than enough, God has not written us off. We are still characters of blessings. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we want to thank you. We want to worship you. We glorify your name. We honor you, Lord. Asante Bwana kwa vile umetuzungumzia. Bwana, tusaidie kuamini neno lako Bwana. Tusaidie Bwana hata miili yetu isituonyeshe ya kwamba ni kama hakuna kitu umefanya katika maisha yetu, tunakukasirikia. Lakini Bwana, tukae kwa imani tukijua ya kwamba kama hukutenda leo, hata kesho utatenda. Hata siku hiyo ingine utatenda Bwana. Na siku moja tutakuja tukupatiana ushuhuda ya kwamba Bwana ulitenda. Bariki hao watu wako Bwana. Wacha hili neno likawe ni mbegu ambayo Bwana itaweza kumea na hata kukua na kuwa mti mkubwa ambao Bwana tutafurahia matunda yake. We thank you, Lord, and we worship your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you.